Eh, hapa unainua mikono bwana Sarani. Hawa kwa maandamano. Hii nakwambia ati umetoka kwa employer. Hai kazi ikae bwana. Ikae alafu kule. Ukisha kufa utakula kama umekufa. Nikibaki hai na uni hiyo. Employer ndiye atafacilitate watu kukuja kwa matanga yako na kuandika yu, nini message of condolence. Ndio wale polisi wameingia kwa hii plot hapa. We are going to be here. Hey! Eh, hapa unainua mikono bwana Sarani. Hawa kwa maandamano. Hii nakwambia ati umetoka kwa employer. Hai kazi ikae bwana. Ikae alafu kule. Eh. Ukisha kufa utakula kama umekufa. Nikibaki hai na uni hiyo. Employer ndiye atafacilitate watu kukuja kwa matanga yako na kuandika yu, nini message of condolence. Ndio wale polisi wameingia kwa hii plot hapa. Ndio kumwa. Wanawaka yufayi wa choke polisi. Huu jamaa kutu ready kushoot. Eee. Hiku huu mama venye matumbo inachemuka. Cheki huu mbio. Sasa watu tusame to raia wale wa huku na. Eee huko ni mbio huko. Valie huku. Eh, cheki wanakuja wa makarao. Hii ni polisi. Polisi wanatumiwa vibaya. Eh. Kuna mtu anawatishia huko juu. Kuna huyo jamaa. Unu wana point. Kwa wamepiga polisi kwa Kitengela. Wapi? Polisi wamepigwa. Kwa kwa Kitengela. Eh. Hii Kitengela. Unajua wakianza hivyo wale wakianza wataingia mpaka kwa piloti zenye zinaongoza. Naenda kufuata watu. Wanaenda kufuata au kwa jamaa. Wameingia kwa hiyo piloti. Hiyo ni tia gas bwana. Ni tia gas. Wata toroza. Polisi wako hapo wewe. Si wamefunga gate. Wamefunga hiyo gate.